Ushamaliza tizi? Eh, mimi niko sawa. Sasa huko hakuna check ile. Nishachoka mba. Check ile dem. Wewe unajifiti ameweza manzi. Unajiamini mistari? Tuna tujaribu kufika. Mimi uniwezi mistari wewe. Kasi ndo mrembo acha kuongea mimi. Twende tujaribu. Mimi uniwezi mistari. Superman. Yes, madam. Malkia kutoka mbinguni wasemaje? Hello. Malaika. Eh, wapendeza wenzangu. Shukuru sana. Mimi naitwa Rasweza. Sijui wewe unaitwa nani? Naitwa Didal. Didal. Naitwa Mango hii ame. Sasa Didal wasemaje? Sijui kama wewe una mtu ama vipi? Mimi sina mtu mimi na natafuta mtu mrembo kama wewe. Mm. Natafuta mtu. Mm. Usijali. Mm-hmm. Aya. Lako. Mimi unaona nimetoka mazoezi, nimechoka kidogo. Kwa tumeketi hapa na huyu rafiki yangu. Mhm. Huyu ajui kujitetea huyu. Huyu ajui kujitetea huyu na kwa ananiangusha. Tuko tumeketi. Yani. Tulikuwa tumetulia yani tunabarizi yani. Sisi kama unielewa, tubarizi sisi. Hata mimi nimekuja hapa kutulia kidogo. Angalau niona kama siku inaisha aje. Mhm. Sasa ukimaliza si tuende? Tuende wapi? Kwetu. Aya, tunaenda na nani? Nifurahisha. Tunaenda na nani? Wewe chagua wewe unaona nani mzuri? Najua mimi mtu napiganiwa na mademu. Nalo lenye mtanifanyia. Aha. Mwenye tashinda namchagua yeye. Ah, mimi hakuna kitu siwezi. Haya. Najua kukimbia. Kukimbia mimi mtu nimekimbia marathon zote. Wewe brother, mshindi tunaenda na yeye. Haya. Mara 20. Ah, si kuua. 1 2 3 Mwenye nguvu ndio nataka. Harakisha. Wow. Nona, sio kwambia. Nimeshinda mimi. Sasa? Eh? Nimeona mmejaribu. Sio kujaribu kushinda, huyu ndio. Haya basi. Umeshinda sawa. Yeah. Ya, ningependa tuende kule. Kule? Hey. Naona hili gurudumu. Safi. Sikwambia mimi. Haya, ningependa mmoja wenu aanzie. Sasa kuinua inasaidia nini? Ah, nataka kuona nguvu zenu. Mimi nakwambia ni nguvu. Mwanaume nguvu, alafu chasho nalo. Aha. Haya basi tuanzie na wewe. Nataka uone kama tuko na nguvu ya kiume. Nguvu hizo, ngoja uone. Sawa. Acha huyo ainue. Haya. Really? You are a failure. You are a failure. You can't. Huyo kambia ana nguvu huyo. Ah, mlisema kwamba tulikuwa tunafaa kuenda nyumbani. Huyo haezi. Anataka mmoja. Huyo haezi. Ah, lakini wewe ndugu. Na venye umejenga hivi bana, unaniangusha nini wewe? Yeye ni pumzi tupu. Hebu inua. Jitetee bana. Kama unataka tuende nyumbani jitetee. Nzito. Uya hezi toka ni kuinulia uone. Haya. Acha jaribu. Haya. Unaona? Kelele mingi hapa. Hesabu. 1 2 Wewe inua. 3 Ule! Ule! Hapo sawa. Hapo safi. Hata nasukuma. Haya. Unacheza nini? Naona hapo shwari. Na kitu kishwari. Twende sasa. Sasa nambari ya pili. Nambari ya pili tena. Hapana wewe mshindi bana. Gota lakini. Sitende. Naona tu. Haya. Sasa umesema tuinue nimeinua. Nimekwambia mimi. Ah, nimeona sasa uko sawa. Huyu ni pressure tu amejaza kwa mwili wewe. Lakini hatujamaliza bado. Au unijamaliza aje wewe mwenyewe tu mzuri. Hebu inuka wewe ya tatu sasa. Haya, pressure ups. Nataka 10. 10. Utaanza ama nianze? 10. Mimi nitaenda paka zake. Weka, wewe anza. Anza ushindwe, mimi niweze mimi. Hebu anza. Haya, enda kwanza. Nakuaminia wewe bana. Usiniangushe bana. Haya, anza ana count. Wewe, haya hesabu. 1 2 Fresa mzinenda mbio. 3 4 Enda mbio. 6 6 Oh! Umeshinda wewe.
Aya, toka. Unaje ingia, ingia hapa. Ndio paka zake na nacheza nini? Aya. Hebu aya jaribu. Aya, hesabu. Aya na kuhesabia. Aya twende. Hapana sivyo. Aje. Pole. Sawa. Nikihesabu. Aya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hey, mtu wangu. Hiyo ndio twende. Twende sasa. Sasa. Twende. Ya mwisho tu. Ya mwisho aje twende chini. Brother bana. Simefanya zote. Kampole, si ni mimi nachagua. Lakini umefanya kila kitu nimesema. Naona uko sawa. Moja tu sasa. Moja gani? Ningependa. Wanaume katoeni shati zenu. Nataka kuangalia. Mimi sina shati, mimi na t-shirt. Haya basi kaitoe. Kitoe aje sasa. Ninataka kuona kifua bana. Hey. Sio kwa hapo kutoa nguo, sema tu. Hey. Tutoe. Toa. Sawa. Haya. Sio maana. Naona hivi kama mbona anaenda na mtu. Eh, sio yana. Haya. Sio unaona? Sio unaona? Sio unaona? Nile saa hii sijaona mzuri. Nile. Ya mambuzi nini? Take explain. Ngoja tulia kwanza. Lakini inakaa nyama ya ng'ombe. Mafuta tupu, mafuta. Hii ni madawa anachukua. Huyu amejenga. Amejidunga madawa huyu akiwa anashindwa kwenda hata kuweza. Inakaa nyama ya paka. Take explain. Okay, you explain. Wacha nitakwambia wewe twende kwanza. Nile mafuta hii, mafuta tupu huyu. Brother hii umetoa nje. Mtu nje na hizi zingine si nimeweza. Mimi nashukuru sana ulikuwa umeshinda kila kitu lakini sasa hivi. Hapana. Hiyo imekutoa. Hapana. Hivyo ndivyo ni. Hapana. Sasa umeshinda. Hapana. Sasa. Hapana. Sasa hii ingine si. Kwendeni huko hata mnajifanya hapa mnanisumbua hapa nafanya manini hapa. Unakuja kuikosa. Tulia. Wewe tulia, kubali. Kubali.